Yeah.
Njoo basi nami tupige. Tupo Ndola tayari. Levi Mwanawasa. Tumeingia kama mnavyoona nyama wote hao wako uwanjani. Tunachokihitaji sio kingine ni kupata ushindi, lakini sio pointi tatu. Hii atwende kwenye pointi tatu. Tupige mechi hapa hapa tumalize. Wana Simba tunahitaji ushindi mnono kabisa. Tuweze kuwaondoa wakiwa hapa hapa. Tuwakatishe tamaa. Uwezo huo tunao. Naona kabisa Ndola tumeiteka wana Simba. Tupu. Hawa jamaa tunaangalia wamecheza nyumbani, tumejua wana mashabiki, lakini hatuwaoni mashabiki. Kwa hiyo Simba tumewajaza uwanja, tutaujaza sisi. Lakini pia ipo support ya watani zetu leo, siamini wamekuja kusupport. Sasa hii kusupport naamini ndio wanaanza sasa kuja upande wetu kidogo kidogo. Kwa hiyo